Na mpenzi mtazamaji wa Afrika Swahili, karibu katika kipindi chetu kipya cha Jua Nchi Yako. Jina langu naitwa Salma Suleiman. Leo hii nimepata fursa kukutana na ripota wa nguvu Ahmed Kombo, ambapo muda huu yupo katika eneo la tukio la kampuni ya Mbalamwezi, kampuni hiyo ambayo inajihusisha na masuala ya upimaji wa ardhi. Tuungane na mwanahabari wetu Ahmed Kombo ambaye yupo katika eneo la tukio. Naam, Salma Suleimani, asante sana, na mimi nimeshafika katika eneo hili la Kigamboni, Geza Ulole, kwenye kampuni ya upimaji wa ardhi ambayo inakwenda kwa jina la Mbalamwezi Land Consultancy, ambapo tutaweza kukutana na mkurugenzi mtendaji, ataweza kutueleza wao kazi zao wanazifanyaje. Lakini siku hii ya kwanza tutazungumzia moja kwa moja namna gani ya umilikishaji ama ya ununuaji wa maeneo ya mjini. Jina langu naitwa Ahmed Kombo, niseme asante sana Salma, na unanitazama usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Twende tukamsikilize mkurugenzi mtendaji. Asante ndugu mtangazaji. Mimi kwa majina naitwa Vincent Julius Mbalamwezi, mtaalamu na mshauri wa masuala ya upimaji wa ardhi, na vile vile ni mkurugenzi wa Mbalamwezi Land Consultancy, kampuni inayojishughulisha na upimaji wa ardhi, yaani kwa kizungu wanaita survey and mapping. Na hii kampuni imesajiliwa na bodi ya wapima ardhi. Leo ningependa kidogo kuongelea taratibu za ununuaji wa ardhi hasa mijini. Hii ni ardhi general land, hasa special eneo la Kigamboni. Ardhi hii imegawanyika kwenye hii ardhi ya mijini general land. Kuna ardhi ambayo haijapimwa, tunaita ni surveyed land. Tuna ardhi ambayo imeshapimwa lakini haijamilikishwa bado. Tuna ardhi ambayo imeshapimwa na tayari na hati, mtu anataka kuiuza. Taratibu zipi inatakiwa uzifuate ili uweze kupata haki yako ya msingi? Sasa niende moja kwa moja kwenye ardhi ambayo haijapimwa, unsurveyed land. Watu wengi wanaita squatter, ananunua ardhi isiyopimwa. Sasa nimenunua squatter bwana. Sasa hii ardhi, kwa sababu unataka baadaye uweze kuimiliki kisheria, taratibu zipi inatakiwa uzifuate? Kwanza kabisa, kwenye hii ardhi inabidi uhakikishe kwamba muuzaji anayeuza hilo eneo ana nyaraka zinazomthibitishia kwamba hilo eneo ni lake, amekuwa nalo, aidha alinunua. Maana taratibu za kupata ardhi ziko kama tatu. Mtu anaweza akavamia ardhi akaishi hapo zaidi ya miaka 12, 13 bila kubuguziwa na mtu, basi hiyo ardhi ni yake. Lakini huyu mtu akitaka kuiuza hii ardhi, lazima hakikisha ana udhibitisho wa umiliki wa ardhi kutoka serikali ya mtaa, kwamba wanamtambua. Ataandikiwa na mwenyekiti wa kijiji, ataweka picha yake kwamba ardhi hii aliibuni kuanzia labda mwaka 1970 huko, amekuwa akiishi sehemu hiyo bila mgogoro wowote. Atapewa hiyo nyaraka. Na kama ni ya familia, basi vikao vya familia viweze kukaa na kuwateua wauzaji kwamba hawa ndio watakuwa wasimamizi. Aidha waende mahakamani waende viapo, au serikali ya mtaa wakishakaa kikao cha familia wakaandaa mtasari wa familia na ukadhibitishwa na serikali ya mtaa kwamba hawa sasa ndio watakuwa wauzaji wa hili shamba, wakiambatanisha na hizo picha. Lakini tayari wengine wana dokumenti za manunuzi kwamba walinunua miaka hiyo wakiwa wageni, wanatoka mikoani, walifika walinunua kwa fulani. Kwa hiyo lazima atakuwa na dokumenti ya manunuzi inayoonyesha kwamba ardhi hii ni yake. Baada ya hatua ya awali kujiridhisha kwenye umiliki, ndipo sasa inabidi sasa umtafute mtaalamu mbobezi, na hao wataalamu wako aina nyingi. Kuna mpimaji, kuna town planner, kuna cartographer. Lakini nitapenda kuzungumzia hapa sana kwenye utafiti wa awali, ningependa sana akatumika surveyors, kwa sababu ndio mtu sahihi anaweza
kufafanua majira ya nukta, zile coordinate, akainterpret, akazielezea zile coordinate vizuri. Baada huyu mtaalamu, hatua ya mwanzo ataenda kukagua hilo eneo ambalo wewe unataka ulinunue. Ataenda na kifaa cha mwanzo, anaweza kutumia handheld GPS au akatumia mashine kubwa kwa usahihi zaidi, tunaita differential GPS au total station, akatumia reference ambazo ni benchmark ambazo zimewekwa na serikali, zimeidhinishwa, akachukua majira ya nukta kwa usahihi zaidi, na akaja akatafuta ramani za mipango miji ambazo zimeshaidhinishwa na mamlaka husika, au akatumia mfumo. Kwa mfano Dar es Salaam sasa hizi tuna mfumo mzuri sana, serikali imetumia hela nyingi, mfumo unaitwa Integrated Land Information System. Akienda kwenye halmashauri au wizarani, ataweka zile coordinates, zitamuonyesha sehemu hii ina matumizi haya. Kama ni makazi, ama itamuonyesha hapa ni viwanja vya makazi, au ni biashara, au ni eneo barabara, au ni public building, au ni. Sasa baada ya mtaalamu kujua matumizi yaliyopo hapo na kuangalia upimaji ambao upo jirani, au eneo limeipimwa au halijaipimwa, then mtaalamu ndiye atamshauri kwamba ardhi unayotaka ununue, hii ardhi ni salama, nunua kulingana na matumizi unayotaka ufanye. Kwa sababu ardhi ya mijini imetengenezwa hizi town planning drawing ambazo zinaonyesha land use tofauti, matumizi mbalimbali wamezoni. Matumizi hayo ndio kama nilivyoainisha mwanzoni, kuna makazi, kuna barabara, kuna masoko, viwanja vya kuchezea watoto. Umeona? Kwa hiyo ni vizuri huyu mnunuzi sasa anunue kulingana na plani iliyopo pale. Kama kuna viwanja vizuri, basi anaweza kumtafuta mtaalamu huyo aliyopo, akaweza kuweka alama pale kwamba kiwanja hiki kinaishia hapa na hapa, akanunua kiwanja hicho, ili zoezi la upimaji likawa rahisi kwake na kuweza kupata hati miliki bila usumbufu wowote. Hiyo nilijaribu sana kuelezea ardhi isiyopimwa, kuanzia kuihakiki upande wa document, nyaraka za muhimu, na kuangalia matumizi ya ardhi ambayo yameainishwa na wizara au na halmashauri hapo, kwa kuangalia mchoro wa mipango miji. Sasa nitaongelea tena ardhi ambayo imeshapimwa. Ardhi imeshapimwa lakini haina hati. Hii hapa ni vizuri sana, na itaambatana kama ya mwanzo kwamba anayeuza lazima awe na nyaraka za umiliki kama nilivyoelezea, alipataje ardhi, zoezi la upimaji alifanyeje mpaka kafikia hapo. Kutakuwa na nyaraka zote aliwashirikisha majirani, na kuangalia zile alama za msingi, zile vigingi, beacon tunaziita, kwamba zilipimwa kuzingatia umiliki, mipaka ile ya asili, kwamba upimaji, je, ulizingatia mipaka ya asili, na je ukiangalia kwenye mfumo wetu hakuna lamani hazijabebana, au kuna duplicate ya plot number au zilikuwepo zamani. Kwa hiyo hapa ndipo mtaalamu ataangalia lamani ya upimaji iliyoidhinishwa na mamlaka, lamani ya mipango miji. Je, upimaji ulizingatia lamani ya mipango miji? Na kama ulizingatia, baada sasa inabidi sasa muuzaji na mnunuzi watashirikiana pamoja kutafuta, hasa tunapendekeza sana watumie mwanasheria ambao wanaitwa mawakili, ili wachukue zile taarifa ambazo zipo kwenye lamani ya upimaji, waziweke kwenye mkataba wa kisheria, na muuzaji na maana atakuwa na picha zake 3, na huyu mnunuzi naye atakuwa na picha zake 3, wataziambatanisha pale, ili kuhakikisha tu zile taarifa za msingi zote zimeingizwa kwenye ule mkataba. Na itapendeza zaidi kama ule mkataba ofisi ya serikali ya mtaa wakawa ni mashuhuda kwamba wanavitambua hivyo viwanja vilifuata taratibu zote za upimaji. Basi kwa hapo ili zoezi litakuwa rahisi sana kwa huyu mwananchi aliyonunua kuweza kupata hati miliki, kwa sababu utaratibu wote umefuatwa. Kinachofuata sasa ni mnunuzi huyu kuambatanisha picha labda 3 kwenye ile fomu namba 19 umilikishwaji,
kuandika barua ya umilikishwaji, kujaza na fomu zingine ambazo zinasaidia, fomu za majirani, nawe na kitambulisho cha NIDA. Basi hii zoezi linakuwa rahisi sana hata kwa wataalamu wa ardhi kuweza kumilikisha ardhi hiyo na aweze kupata hati. Vile vile nizungumzie kwenye ardhi iliyopimwa na tayari na hati. Nini inatakiwa kifanyike? Huyu mnunuzi, hatua ya kwanza ni kuangalia kitu kinaitwa land rent assessment, kodi ya ardhi. Kiwanja hiki kimekuwa ikilipwa? Atajua, na vile vile itamsaidia sana kujua taarifa za wale alizopewa kwamba kiwanja hiki mnunuzi muuzaji ni fulani. Basi itakuwa imemsaidia kujua, pale patakuwa na taarifa za msingi kwamba hiki kiwanja mmiliki ni nani, kiwanja ni ploti namba ngapi, kiko wapi, kodi kinadaiwa kiasi gani, na nani anapaswa kulipa hizo kodi. Ni kwamba na maana huyu mmiliki ndiye anapaswa kulipa land rent kabla hajauza hiki kiwanja, kama kuna kodi la pango la ardhi. Then baada ya hapo, hatua inayofuata ni kufanya official search. Hii official search iko kisheria, unafanya Wizara ya Ardhi kwa Dar es Salaam, hapa kanda Dar es Salaam, na unalipia ni shilingi 40 kwa serikali pale unalipia. Kisha lipia, unasubiri baada ya siku 3 utapewa hiyo official search. Official search itamsaidia huyu mnunuzi kutambua hii ardhi ina zuio la kisheria, yani tunaita caveat, au imekopewa, amemortgage. Kama amemortgage, ina maana huyu muuzaji hana haki ya kuuza paka pale wataposhirikiana na kule alikokopa. Kama ni benki, ina maana sasa hii mali imekuwa sasa ni ya benki na huyu muuzaji. Kwa hiyo baada ya hapo, ukijizisha kwa official search, hatua inayofuata ni kumtafuta mtaalamu kwenda site kufanya site inspection, kuangalia zile alama za msingi, zile beacon. Kiwanja kile hakijavamiwa na watu, na je, upimaji ni sahihi ulikuwa? Hakuna upandanaji wa maana sasa kuna mfumo zamani kulikuwa na duplicate zile plot number. Sasa hizi ukiangalia kwenye mfumo unakuta baadaye viwanja vimefifia au nini. Kwa hiyo lazima mtaalamu ajiridhishe sehemu zote, kuangalia site zile alama zipo, na hii kama hazipo ndio unaita restoration of boundary au boundary recover. Inabidi mtaalamu sasa ambaye ni land surveyor afufue ile mipaka ili kuhakikisha kiwanja kiko ile mipaka ile alama za vigingi viko sehemu sahihi. Then baada ya hapo, ukishaona kwamba vitu vyote hivyo viko sawa, ndipo mnunuzi inabidi wamtafute mwanasheria awaandikie mikataba ya kisheria. Mikataba ya kisheria hapa kuna sales agreement, kuna mikataba iko mingi. Kienda kwa wanasheria wana orodha ya mikataba mingi hapa, na vile vile atafanywa baada ya kuandikiwa mikataba hiyo ya kisheria. Kama anayeuza ni mbaba, ana mke, atapata consent ya mke, au kama ni mke atapata consent ya mume kwamba yeye kweli anauza hiki kiwanja, kwa sababu mali ni za wanandoa. Baada ya zoezi la kisheria kuwa limekamilika, sasa kuna taratibu za kuhamisha miliki kuja kwenye huyu mnunuzi mpya. Ili ina maana ataenda kwenye halmashauri husika, atamuona afisa ardhi na watampa valua ataenda kufanya valuation. Huyu wanaitwa land economic value, ndio ataenda kutathmini ili kujua gharama halisi ya hiyo kiwanja. Kama ni bare land, atafanya tathmini kulingana na land value ambazo wameweka kule. Atasema hiki kiwanja, hata kama nyinyi muliandika kwamba hiki kiwanja kina thamani hii, lakini gharama ambayo unatakiwa ulipe hivi capital gain zinalilai kwa valuation ya chief value, kwamba hapa eneo hili kiwanja hiki sasa gharama yake ni milioni labda 10.
sio ile mlioandikishana kwenye mkataba wenu. Hata mkizipunguza, lakini value ndio atakuja kufanya tathmini ili wewe huyu muuzaji aweze kulipa kodi stahiki ya serikali. Baada ya hapo ulipaji wa kodi ndio sasa utaenda kwa afisa ardhi mwandamizi mteule, ndio unaweza kupata fomu namba 33 ili wewe uende TRA ulipie kodi ambayo inaitwa capital gain. Na hapa kwa afisa ardhi kuna kodi zipo. Kuna notification fee, kuna consent fee, kuna stamp duty. Hizi ndio utalipia kwa ngazi ya halmashauri, then ukienda TRA unalipia capital gain. Capital gain ukishalipia unapewa task clearance, ndio utaambatanisha kwenda wizarani ili uweze kupata kuhamisha ile miliki kutoka, kwa mfano kama ni Juma, ili ije kwa Vincent. Huo ndio utaratibu wa manunuzi ya ardhi, upande wa ardhi isiyopimwa, upande wa ardhi iliyopimwa lakini haina miliki, na upande wa ardhi iliyopimwa na ina hati miliki.